Ujambo na karibu kwenye taarifa za Kyeveleng Media awamu hii ya saa moja usubuhi. Nami msomaji wako Oliver Kyeveleng. Gavana wa Vihiga Wilberforce Kasilu Otichiro amewarai wakazi wa Vihiga kuonyesha bidii ili kufanikisha ajenda zake. Amesema kwamba Vihiga sasa inataka maendeleo endelevu na kuwasihi wakazi wa Vihiga kutopoteza muda mwingi katika mitandao ya kijamii. Kufanya hawafanyi kazi, wanakaa kwa simu kuanzia asubuhi hata hawalali, wanawaja mabibi zao wakifanya wakilala na hawa wanasoma vitu ya hiyo internet yao. Naambia watu uwe disciplined, kama ni masaa ya kulala lala, fanya kazi ile nyingine natakikana. Lakini maneno ya kukaa kwa kitanda huko ndani na mama na wewe bado unasoma vitu gani?